Mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao. Mimi nataka niwaambie chama yetu ya zamani ya Jubilee. Wacheni mambo ya Johnson Sakaja. Johnson Sakaja ni kijana wa mtaa wa Nairobi. Sakaja amesoma na makaratasi yake inajulikana. Wacheni kukoroga mambo ya Johnson Sakaja. Watu wa deep state na system wanapiga simu kila mahali. Wamepiga simu mpaka wamefikisha kule State House, kule Uganda, wakitafuta njama ya kusimamisha Sakaja asiwe governor wa Nairobi. Mimi nataka niwaambie watu wa Jubilee, tukutane kwa debe, wachaneni na Johnson Sakaja. Johnson Sakaja ako na certificate ya kutosha. Kama kuna mtu ako na certificate ambayo haijulikani, ni candidate wenu wa rais wa Azimio. Kabla hamujatuambia mambo mengi, tuonyesheni candidate wenu wa Azimio wa rais, atuonyeshe alisoma wapi na alisoma na nani na mwalimu wake alikuwa nani. Wacheni utapeli. Sakaja ako na makaratasi ya kutosha. Na nyinyi ambayo mnakorogana hapo, wacha IEBC ifanye kazi yake. Nyinyi watu wa Jubilee, tukutaneni kwa debe, na Sakaja atakuwa na debe kwa debe, na tutawaonyesha kivumbi. Tunaelewana ama tuelewani bwana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Azimio, huyo candidate wenu ya rais alisoma wapi? Alisoma nini? Alisoma na nani? Alisomeshwa na nani? Hamuwezi kujibu hiyo yote, alafu mnatuambia ako na degree ya wapi?